Jambo. Konnichiwa. Hello. Leo nimeamua kuwaletea video ya usiku, jinsi ambavyo watu hapa wana behave katika kuingia kwenye train. Kama unavyoona hapa, hii ni train ambayo imefika sasa hivi. Inatokea huko mbali huko, na hiyo ndio inataka kuondoka. Sasa leo ni usiku na ni kipindi cha mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka watu wako rough kimtindo fulani, lakini bado watu hao wana behave sana. Hiyo train inaondoka zake hiyo. Safi kabisa. Sasa usiku wa leo nitaonyesha tu jinsi ambavyo watu wanaingia kwenye train. Yale mambo ya kuruka kwenye madirisha yale kabla ya ile darts. Nasikia watu hadi wanaruka kwenye darts yale mabasi yetu ya Dar es Salaam. Hiyo tabia tukiacha tutakwenda mbele sana. Kwa mfano leo maamuzi ya Rais Magufuli kuwalipa wastaafu, sisi tulioko nje tunampa big up. Safi kabisa. Akiwalipa ina maana itakuwepo safi na atapata wafuasi wengi huku kote nchi za nje. Kwa yale maamuzi yake ya leo, ile kuwathamini wafanyakazi ni kitu kizuri sana, kwa sababu wale ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu. Sasa inapofikia wana staff na ukawaangalia, ukawapa mafao yao, ni kitu kizuri. Sasa isije ikawa tu kwamba ilikuwa ni mchezo wa kusema tu, unaona. Kwa hiyo sisi tunawaisupport serikali ya awamu ya 5. Tunajua hiki kitu, tunataka Tanzania iende mbele, iwe nchi ya mfano Afrika. Tayari ishakuwa mfano. Magufuli hana mpinzani. Sasa mimi nimekuwa nikionyesha tu jinsi watu wanavyo behave kutokana na hizi train, na mimi nataka SGR yani ndo tatizo langu. SGR ile Reli TV kama wanani Reli TV kama wananikubali, nipeni thumbs up au vipi? Naona unakuja. Hakuna Mtanzania wa kukupa vitu kama hivi. Kwa na nyingine inayokuja hiyo, wanapokuja hapa sasa, angalia watu watakavyokuwa wanaingia kwenye train, ndio ninachotaka kuonyesha. Unaona watu wana behave. Yaani wana behave kabisa. Haya. Lazima treni. Haya. Unaona wana behave vizuri sana, au wanaingia. Unaona kwa ni behavior ambayo inatakiwa tuijenge wa Tanzania. Hao wenyewe ni Eastern. Ni Easterners, sio Westerners. Naondoka hiyo. Haya. Hiyo inaenda za. Haya. Niko hapa John Masunga. Sasa cha kujifunza leo usiku ni kwamba usiku unaitwaje kwa Kijapani? Usiku unaitwa yoru. Yoru. Umeme unaitwaje kwa Kijapani?
unaitwa denki. Halafu nini kingine hapa cha kuonyesha? Stairs, yani unapokuwa unapanda kwenda zile ngazi zinaitwa kaidan. Zile stairs unapopanda, yani huku unapokwenda kwenye station, kuna zingine unapanda unashuka chini, zingine unapanda juu, zinaitwa kaidan. So de nihonjen Swahili go de yoru wa usiku you know, usiku de stairs, kaidan とか脚立とか、階段と脚立、ngazi you know, ngaziで光とか、光はmwanga you know. So if you like my videos, Ready TV niko na nyinyi. Thumbs up, right? Tutakutana kwenye video nyingine. Usiku mwema.